Sasa jioni hii tunapokwenda nyumbani, tunakwenda kwa maneno haya yafuatayo. Ulimwengu wetu tunaoishi nao hivi karibuni, unaposikiliza taarifa za habari, unapoangalia magazeti, unapoingia kwa YouTube channel, wale wanaoingia kwenye mitandao, unapokusanyika kwenye makundi ya miji mikubwa kama mjini unapoelekea Dar es Salaam, miongoni mwa vitu vinavyokatisha tamaa ni mwangwi unaosikika kwenye vichwa vya watoto vya waja wa Mwenyezi Mungu. Waja wa Mwenyezi Mungu wanasikia matukio yanayowakatisha tamaa. Ulimwengu umekosa furaha. Kila unapoitwa leo, kunaibuka magonjwa ambayo hata madaktari na wao wanashangaa. Siku chache zilizopita, miaka 3 kama si miwili iliyopita, Afrika na dunia nzima ilikumbwa na janga kubwa la ugonjwa ulioitwa corona. Na corona iliondoka na maelfu ya watu. Corona iliua vijana walio chini ya miaka 40 ambao ni nguvu kazi katika mataifa yao. Corona iliondoka na wazee waliokuwa bado na future za maisha yao. Corona iliondoa matumaini katikati ya ulimwengu tulionao. Lakini ukirudi nyuma, mnamo mwaka 1918 ulitokea ugonjwa mwingine uliofanana kama corona. Ugonjwa ambao ulileta athari kwenye dunia. Zaidi ya watu milioni 500 waliathirika na ule ugonjwa, na watu milioni 150 walikufa na huo ugonjwa. Sasa angalia dunia tunaoishi nayo isiyo na maana. Tunashambuliwa na magonjwa kila siku, halafu tunasikia milindimo ya kutokuwa na amani katika ulimwengu tulio nao. Tunaposhambuliwa na magonjwa, wengine wanasema wakilala usiku anasikia kama anachapwa viboko. Yani kuna magonjwa plus dunia imeharibika, na dunia hii nayo tena ina wachawi. Yani dunia imekuwa si mahali ambapo leo ninaweza kupafurahia. Ni wapi ninapoweza kupata amani? Na ndio maana mikutano yetu imebeba neno kuu, liko tumaini katika uzao wa Nabii Ibrahim. Sasa jioni hii Mungu anatuita kwa maneno yafuatayo. Niruhusu tu nisome aya 4 na kisha twende katika familia zetu. Nimuombe rafiki yangu mwalimu atusomee aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu anatoa wito kwa wanadamu. Yoeli sura ya kwanza, rafiki yangu. Yoeli sura ya kwanza aya 14. Yoeli sura ya kwanza aya 14, kwa maneno machache kisha tupate dua twende katika familia zetu. Naam. Neno la Mungu linasema, neno la Mwenyezi Mungu linasema, takaseni saumu. Ndio. Iteni kusanyiko la dini. Sawa. Wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi. Sawa. Waende nyumbani kwa Bwana. Sawa. Mungu wenu na kumlilia Bwana. Waende nyumbani kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu wakamlilia Mwenyezi Mungu katika nyumba yake. Sawa. Imeisha. Ndio. Kwa hivyo wito wa kwanza unaotolewa kwamba iteni, takaseni saumu. Saumu ni neno la Kiarabu na tafsiri yake, maana yake ni funga. Takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko la dini, waiteni wazee, leteni watoto. Kwa nini waletwe? Mwenyezi Mungu anasema waende katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakalie na kuomba dua ili Mungu awasaidie. Ndugu zangu wapendwa, wale mnaonisikiliza jioni hii, kuna vilio vinavyosikika majumbani. Mtu amewekeza, ni mvuvi wa samaki hapa baharini huku pembeni kwetu, ana struggle, anapambana usiku na mchana, jioni anarudi na samaki 3. Hadi anajiuliza, sasa nimetumia muda wote, nimetumia ndoana, nimetupia baharini, ninavua vijisamaki 3, kwani samaki zimeenda wapi? Kumbe katikati ya dunia iliyoharibika kunahitajika neema ya Mwenyezi Mungu ya watu kuitwa na kukusanyika ili waombe amani, waombe dua, Mungu awafanyie wepesi, wasome visomo ili Mungu awafanyie njia katika njia zao. Sasa Mungu anatoa wito, anasema iteni kusanyiko, iteni watu, waleteni wazee, njooni katika nyumba ya Mwenyezi Mungu.